Tanzania. Hello wa Tanzania wote wa Afrika kwa pamoja. Assalamu alaikum. Na ndo rigi yetu kama kawaida ndani ya game ambao tunakwenda kuitazama kwa siku ya leo. My name is Amo Zedon, au unaweza kuniita Amo Elkana, ambao kwa siku ya leo naweza na kwenda kukupatia au kukuletea mtanange mkali kabisa ambao unaenda kupigwa moja kwa moja na mubashara kabisa kupitia uwanja huu huu. Na hii ndo manzali ya uwanja au kiwanja ambacho kinapatikana hapa Kabuku, na hii ni mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Na mechi zote zitapigwa hapa hapa mubashara kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Ninakwenda kukuchambulia na kukuletea mpira utakaopigwa au mtanange mkali kabisa ambao unakwenda kupigwa hapa moja kwa moja. Tukae tayari na tukisubiria timu zetu. Na hii ni Chisco TV ambayo inakuletea moja kwa moja mtanange huu, na Chisco Media wanaweza kukuzamini kupitia YouTube channel yao ambayo inarushwa moja kwa moja kwa kila siku na iko live kabisa mtandaoni. Usisahau kulike, kucomment, pia kusubscribe channel yako safi kabisa ya Chisco TV. My name is Amo. My name is The Don. Au unaweza kuniita Amon Elkana. Twende pamoja sote hapa hapa katika uwanja wa Kabuku Ground. Naam, mtazamaji wa Chesco TV, kama ndo kwanza unatutazama sasa hivi, leo tupo katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Hapa kuna mashindano yanaendelea ambapo Nyambuge ndio miliki au mdhamini wa mashindano haya ambayo yanafanyika hapa Kabuku, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Kama unavyojionea, watu wameweza kufika kutazama mtanange huu ambao utaanza muda si mrefu kutokea sasa. Kama ndio kwanza unatutazama sasa, ni mchezo ambao unaenda kuchezeka hivi karibuni. Kama unavyotazama wachezaji wameshakuja uwanjani. Kama unavyotazama hii waliovaa jezi nyekundu ni wachezaji kutokea hapa Kabuku ambao ni wakongwe, lakini wale kule nao ni wachezaji kutokea huko wilaya ya Handeni mkoa huu wa Tanga. Lakini kubwa la hapa ni kutaka kupata tu ushindi. Kila mtu anatamani kupata ushindi kutoka katika mashindano haya. Kama unavyotazama, mashabiki wengi wameweza kuhudhuria katika mashindano haya. Mtazamaji wa Chisco TV, kama unavyoweza kutazama uwanja huu wa Kabuku, hawa ni Bangala kutokea huko wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ambapo nao wameweza kuja kufaniki kushiriki mashindano haya ya Nyambuge Cup ambayo yanafanyika hapa wilaya ya Handeni mkoani Tanga katika kijiji cha Kabuku mjini. Kama unavyoweza kutazama, hawa ni Bangala, lakini pia hawa hapo unaweza kutazama wenye jezi nyekundu ni wakongwe kutokea hapa Kabuku, Kabuku mjini, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Kama unavyoweza kutazama, watu wengi wamejaribu kujitokeza ili kuweza kushuhudia au kutazama mambo yanaendelea katika ligi hii ya Nyambuge Cup, Nyambuge Cup inapochezeka hapa Kabuku wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Naam, mtazamaji wa Chisco TV, na hapa ndio kwanza mpira unataka kuanza, lakini kama unavyoona wameweza kujipanga vizuri kuweza kufahamiana na kupeana salamu mbalimbali, ili kwenye mchezo, ni mchezo wasiweze kutofautiana katika mchezo. Lakini hapa pia wanaweza kutajwa majina kama ndio hao na namba zao. Kama unavyoweza kuona, unatajwa mtu jina pamoja na namba yake. Lakini ukianza timu ya Nyambuge ambao wao ndio wa kwanza, tunaona kwamba wanatajwa majina, lakini pia anaonyesha na namba yake ya mchezaji. Sije ikawa mtu anatajwa namba halafu ikawa ni timu tofauti au jina ni tofauti. Kama unavyoona hapo, refali ndio anaanza hivyo, anaanza kutaja majina, lakini pia naweza kuonyesha na namba. Ukitajwa jina, unaweza kuonyesha na namba. Hapo wanaendelea wa Nyambuge, ambapo hapo ni Nyambuge ndio wameshakaguliwa na wameweza kufanikiwa pamoja na kipa wao yule. Kama unavyomwona amevalia jezi ya nyekundu, nyuma imeandikwa Coca-Cola. Lakini hapa ni wakongwe kutokea hapa Kabuku, na hawa ndio kwanza sasa wanaanza kukaguliwa nao. Tuangalie jinsi wanavyokaguliwa, lakini pia nao watasomwa majina pamoja na namba zao. Ni wakongwe hawa kutokea hapa Kabuku, wilaya Handeni mkoani Tanga. Mtazamaji wa Chisco TV, na hawa ni wachezaji kutokea hapa Kabuku ambao ni wakongwe kutokea Kabuku wilaya Handeni mkoani Tanga. Hapa ni nao kama unavyoweza kuona tajwa majina pamoja na kuonesha namba zao mgongoni, ili hali tu kuondoa usumbufu akiwa uwanjani, kwamba unaweza kuwa umemtaja mtu jina kumbe sio namba yake, unaweza kumtaja mtu namba kumbe sio jina lake. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka sawa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anayetajwa basi ni jina pamoja na namba yake vinaendana. Kama unaweza kuona hapa, mazungumzo mafupi yanaendelea, lakini hivi punde
kumbe tu mtazamaji wa Chisco TV, mpira unaanza kwenda kuanza na nikusi tu usitoke mbali na TV yako ili kuweza kuangalia mtanange huu mwanzo hadi mwisho ili kujionea utamu wa mpira wa miguu kutokea hapa Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga. Lakini hapa niko na mwenzangu mwanamchezo mwenzangu Amon, lakini yeye kwa upande wake anaweza kuzungumzia au kutaja majina ya washiriki wa mpira wa miguu hasa kianza na ile timu ya Bangara FC kutokea kule Handeni mkoani Tanga. Huyu hapa Amon. Naam, asante sana Halima kwa kunikaribisha. Sasa nianze alakalaka kwa sababu tunakaribia kwenda kuanza michezo yetu au mtanange wetu. Tukianza na Bangara hapa, Fatih ni goalkeeper wa kwanza, lakini namba 2 anapiga Mhina, namba 3 anapiga Hassan, namba 4 ikikaliwa imara kabisa na save, namba 5 ikipigwa na Mustafa, namba 6 anapiga Amidi Wazi. Huyu ni namba 11, yeye ndiye ana cover. Lakini sasa tunataka tuangalie mtanange ambao unaenda kupigwa moja kwa moja katika kiwanja hiki cha Kabuku Grounds. Yeah, kwa siku ya leo tunataka tuone nikiwa na Alima, yeye tukisaidiana mawili matatu juu ya kile kinachoendelea hapa uwanjani. Tuko pamoja. Haya, ukiangalia timu zote mbili zina hamu ya kupata ushindi katika uwanja huu. Sasa tutazame je, nani ambaye atatoka na ushindi katika uwanja huu. Lakini moja kwa moja ukiangalia hapa mpira ndio kwanza umeanza, ukiangalia kwamba wachezaji wote wana hamu ya kupata ushindi . Ukiangalia kila mchezaji au hata mashabiki ukitazama huko nje, basi pia wanatamani kuondoka na ushindi. Sawa, na mpira umekwenda kuanza taratibu. Sasa wanakwenda wakongwe, huyu namba 10 Dado anapiga kwa chop kuingiza ndani, anajaribu lakini sasa goalkeeper anakaa vizuri, goalkeeper wa Bangala Fatih anaiachia sasa mbele, wanakwenda sasa taratibu vijana wa Bangala, wanakaa sasa uimara. Huyu namba 2 mgongoni anacheza, huyu anaitwa Mhina, anagonga sasa vizuri, anajaribu kwa chop ndani, inakuwa ni ndefu na inaweza kutoka, inatoka inatoka na inakuwa ni goal kick. Halima, ukicheki ni kiasi gani vijana wa Bangala wameweza kuanza kwa kasi na kujaribu kuwashambulia wakongwe kutoka hapa Kabuku. Mimi naona wameanza vizuri kwa sababu wao kama wageni wamekuja hapa, lengo lao ni kutoka kuondoka na ushindi, kwa sababu unapofika nyumbani lazima upokelewe bwana, na kupokea upokelewe kwa ushindi, umeenda sehemu umeshinda, ndio maana watu wanaanza kukupokea vizuri na kushukuru. Naam, na mpira unaendelea sasa, ikichezwa sasa namba 5 huyu mgongoni wa wakongwe anaipiga sasa, huyu Maurid wanaondoka sasa na vizuri kabisa. Huyu namba 7 mgongoni anagonga kumtafuta Dadu, Dadu wanakwenda, lakini unakuwa ni mrefu na unaweza kutoka, unatoka na unakuwa ni mpira wa kurushwa, alusha sasa vizuri namba 7 huyu mgongoni, Fabian anajaribu kuswichi lakini anatoka vizuri kabisa, kipa huyu Fatih anaanza sasa, huyu namba 14 mgongoni ni Mhina Godi anajaribu kuswitch lakini inakataa, anaondoka sasa Chisco, anamtafuta sasa mwenzake vizuri kabisa, namba 22 mgongoni wa kongwe, huyu ni Said anajaribu kuingia Chisco, namba 9 Chisco anamtafuta, namba 5 mgongoni huyu Barha anaigonga tena namba 11 anajaribu kuingia vizuri, anaweka vizuri kabisa Chisco lakini nakataa, anakaa vizuri wa vijana wa Bangala, anaipiga sasa ndefu, inatafuta tena, bado katika umiliki wa Kongo, anapiga namba 7 sasa, anaondoka namba 10 huyu Mbagala, Bangala anajaribu kuondoka lakini refa anasema ni foul, imechezwa foul kwa mchezaji namba 10 huyu ni Hamis Jama.